extension. Hey, listen, the money. Saturday, so to speak. Let me explain it. All right. Le chebura, na izi mafani na di motambura, na di bakwa na inu moteku sakura, na izi pa 25, hasi mowa si 29 sakuzo isa. Ukaona kaslenda vazi chitaiti. Majiza kakakura na wote za hivyo.